Mwiki TV. Mazingira yetu, uhai wetu. Naitwa Arnold Mapinduzi, ni meneja wa NEMKI kanda ya Mashariki Kaskazini, na tunapozungumzia kanda ya Mashariki Kaskazini tunazungumzia wilaya mbili kwa upande wa mkoa wa Dar es Salaam ambazo ni Ubungo na Kinondoni, na kwa mkoa wa Pwani tunazungumzia wilaya za Bagamoyo na Kibaha pamoja na halmashauri ya Chalinze, lakini pia ni pamoja na mkoa mzima wa Tanga. Hiyo ndio kanda yetu ya Mashariki Kaskazini. Tunapozungumzia dhana nzima ya usafishaji mito, tunaangalia suala zima la kulinda na kusimamia shughuli za usafishaji wa mito kwa kuondoa mchanga, tope na taka ngumu katika mito yetu. Utakumbuka kwamba kumekuwepo na changamoto huko nyuma ya uchimbaji au uchotaji wa mchanga holela mtoni, ambapo mara nyingi ulikuwa unafanywa na vijana ambao hawaeleweki, hawajasajiliwa, ambao kwa lugha nyingine ungeweza kusema kwamba ni wavamizi wa mito. Sasa lakini pia ikaonekana kwamba kuna haja ya kuwaratibu moja, lakini kubwa zaidi ni kutokana na athari ambazo zinaweza kutokea kama shughuli hizi zingeendelea kufanywa kiholela. Athari hizi ni pamoja na mmomonyoko wa ardhi ambayo ilikuwa inafanywa na wale vijana, inasababisha mito kutanuka au kupanuka zaidi, lakini vile vile mvua zinavyonyesha kuna kuwepo na maji mengi ambayo yanakuja na yanasababisha mmomonyoko kwenye nyumba, kwenye maeneo ya watu au makazi ya watu na mali zao, ambapo tumekuwa na athari nyingi tu, mojawapo ilikuwa ni kupotea nyumba kuanguka. Kwa hiyo kumekuwepo na upotevu wa mali pamoja hata na upotevu wa maisha, watu kufariki, kupoteza uhai wao. Na haya yote yanasababishwa na hali ya uchotaji mchanga kiholela. Sasa ili kudhibiti hilo swala, ili kuweza kusimamia kwa urahisi hilo swala, ikaonekana kwamba basi utoke mwongozo. Na mwongozo huu umetokana na sheria ya usimamizi wa mazingira kifungu cha 57 sehemu ya pili, au kifungu kidogo cha pili, pale ambapo unasema kwamba na imekuja kutokana na kwamba kifungu cha 51 kwa sheria zetu, 57.1 kwa sheria zetu, ni kwamba ni marufuku kuchimba mchanga mtoni. Kwa hiyo hakuna kuchimba mchanga mtoni, na hii ni kutokana na kwamba huwezi kuingia kwenye mita 60 kufanya shughuli ambazo zinaweza zikasababisha uharibifu wa mazingira. Lakini pale ambapo kuna haja, basi waziri mwenye dhamana ya mazingira anaweza akatoa mwongozo wa namna shughuli fulani ambayo ni muhimu ifanyike katika hizo mita 60, na ndio hili swala zima la usafishaji mito. NEMKI TV. Mazingira yetu, uhai wetu.